Hapo lakini hapo sasa ni after nimequit shule, nilikuwa form 2. Yeah. Yeah. Ulikuwa umequit? Ah, nilikuwa nimekataa Of course ni si masomo ilikuwa imekataa, school fees ndio ilikuwa imekataa. Oh, school fees. Ah, kaamua hii kitu sikae kwani inanisumbua nini? Tunasemanga na Kikuyu madhomoti tithuruali. Madhomoti tithuruali. Yeah. Masomo si suruali. Yeah. Masomo sio suruali, tukasema kwani nini haikae. Yeah. Of course nikaingia job nikarealize hii side nyingine ya job pia ni tricky. Amjaji ulizo ni muhenga mgani alikamapna hii.